ligi ya Tanzania imekuwa kama mfungo wa Ramadhani. Tupo kwenye break hapa. Yani kila siku hapa unaweza mechi moja mpaka Simba na Yanga, mpaka sasa tumeza mechi 3, Yanga 4 Simba 3. Wenzetu wacheza Ulaya wacheza mechi ngapi? Unakwenda 11 12. Mtu anaposema kwamba kikosi ni kibovu, ndio ni lazima atoe maana ya nini kikosi kibovu. Sio kama unanielewa. Kwamba bwana kikosi changu mimi kimekamilika. Ndio. Na ninaamini kabisa nina uwezo wa kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kundi au hiyo nafasi ya pili. Huo uwezo mimi ninao. Tunaenda kwa sababu ya nafasi ya kwanza. Na mnaenda kwa sababu ya nafasi ya kwanza. So ya pili, wao wanavyozani wao. Nafasi ya kwanza Al Ahly atakuwa nyuma yetu. Wewe unavyocheza unaonekana. Sawa? Hata wenyewe kwenye nafsi zao wanaamini kabisa kwamba Yanga hii unaocheza sio Yanga miaka miwili na mwaka jana, tofauti kabisa. Wao wenyewe ile kwa sababu tu mapenzi ya Yanga na Simba kwamba wao yani wanasema sisi hujasema Yanga kikosi kibovu, hapana. Sisi tumesema Yanga haichezi vizuri. So watatu kundi lote lile watu wanne ni mabingwa kwa sababu tafsiri ya kuwa kwenye makundi ni timu bora. Sio kama unanielewa. Una takwimu. Hata sasa hivi hapa Al Ahly wakicheza mchezo wao ya betting, Al Ahly na Yanga yani wakicheza kwa lazima Yanga atapewa yani points kubwa za kwa nini wasimpe Al Ahly pointi kubwa automatic kwamba ujue kama Al Ahly kubwa kushinda Yanga. Wewe mwenyewe unajua Simba ya 5 Afrika, semi mimi wanasema CAF rank yao ni ya 5. Sasa sio swala dogo kwenye mpira hilo. Kwa hiyo Simba ni kwenye kundi, yeye ni giant, yeye ni mkubwa, tu anamuogopa. Na ukija kwa Mkapa kila mmoja anamhofia Simba. Bwana, tuko hapa katika kipindi cha Nongwa Umeeleza msimu. Kama tunavyojua kwamba watu wa sport mambo mengi hapo kati yalipita vurugu, lakini tumerudi kufanya shughuli zetu. Issue kubwa tunafahamu kwamba timu zetu zote 4 zimefuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Tunazungumzia Azam, Singida Black Star, Simba, Yanga, lakini leo tupo na hizi timu zetu mama ambazo tumelisishwa. Unaona niambiaje mzee wangu? Ni sawa kabisa. Simba hapa Yanga. Bwana, makundi yametoka ndugu zanguni. Simba tayari kundi lake kapangiwa, ingawa watu wanasema kwamba kundi la Simba kwamba ni mcheleo. Umeona bwana? Watu wanasema kwamba kundi la Yanga ndio kundi dume ambalo pia linaweza likatoa bingwa wa klabu bingwa hapa Afrika. Tuanze kwa upande wa mzee wangu. Wewe ni mtu wa Simba. Kwanza tuanze kabisa kwa hawa Yanga. Kundi la Yanga unalionaje pale? Yanga kweli anaenda kutoboa pale, anaenda hatua ya robo finali? Kundi gumu sana la Yanga. Kwa kuwa kwanza lina bingwa wa muda mrefu Al Ahly. Ndio mabingwa wazoefu. Kwa automatically yani Yanga anakuwa kwenye kundi gumu sana. Ndio. Of course hata sasa hivi the way wanavyocheza Yanga pesi yao tofauti na miaka miwili nyuma. Kwa hiyo lazima kidogo kuwe na ugumu kidogo hapa. Lakini ukimtoa Ahly pia pale kuna Waarabu wengine. Labati yupo. Aniko pale na kisha kuwa bingwa, au sio? Kwa hiyo Yanga anachokifanya sasa hivi ni route tu za Uarabuni pale. Ta. Nisikize basi. Unapomwona Yanga kama Yanga. Nafasi ya kwanza anaweza kaichukua, ya kwanza yeye atakuwa wapi, na ya kwanza anaweza amwachie nani? Mimi nahisi agombane nafasi ya pili. Ile ya kwanza kwake ngumu kwa sababu Al Ahly matokeo popote kwake anapata ugenini na nyumbani. Kwa sababu uzoefu wakubwa mashindano. Yani Yanga wao wapambane kutafuta nafasi ya pili. Lakini the way wanavyocheza safari hii nimeona mechi zao 2-3 kidogo wananipa matumaini kama miaka miwili iliyopita. Ingekuwa ile akina Ziki nani ningekuwa nasema labda wanapambana nafasi ya kwanza. Pesi imepungua, labda wachezaji walioletwa safari bado hawajazoea, benchi la ufundi yani limekuja limegawanya hapa mara 2 mara 3. Kwa hiyo kidogo wamepungua kidogo Yanga, bado hajajishika. Tusubiri labda wapate muda kwenye mashindano ndo tuone baadaye, lakini kwa sasa hivi Yanga ndio uzungumza sasa hivi kwa mechi 4 Yanga bado hajajishika. Lakini kwa kumbukumbu tulikuwa nayo kwamba Yanga na Al Ahly soma la kwanza kukutana. Al Ahly alishaikuja hapa kwa Mkapa pale na alipasuka vizuri tu, na kikosi ambacho Yanga kimebadilika so sana. Kaondoka Ziziki, umeona Diarra yupo, Pacome yupo, umeona bwana. Ni kweli wewe mzee wangu ni wa Yanga, umeona bwana, unavyoiona ni Simba vyovyote vile unavyoiona. Ndugu yangu ameniambia kwamba Yanga haachi ile nafasi ya kwanza, yashike ya pili. Yanga aweza kwa nafasi ya kwanza hapa unavyoona. Hilo Yanga kwa nafasi ya kwanza ni gumu kwa sababu wale anopambana nao yani kihistoria
kwamba leo tushakuwa mabingwa katika kombe la bingwa Afrika. Haijalishi walifungwa Al hapa. Al Ahly hajafungwa na Yanga. Hakufungwa, ilikuwa ni sare. Kwa suluhu moja kurudisha Pakome. Lakini pila zuri au? Mpira ulikuwa mzuri. Ndio hiyo tunazungumzia kwamba ile Yanga ya miaka ya nyuma ya mwaka jana mwaka juzi ilikuwa ni timu imara sana. Sasa hivi bado kuna maeneo bado wanajitafuta. Yapi hayo mzee wangu? Kulingana na wachezaji waliobadilisha. Unaona usajili sasa hivi unakutia mashaka. Sio kama unakutia mashaka, bado hawajazoeana. Unajua kila msimu tayari tunaelekea kwamba msimu unafika kati sasa hivi. Yaani timisi kwamba wachezaji wote chemistry shaka sawa. Tofauti na vile Yanga walivyozoeana. Sasa hivi unajua kuna wachezaji wengi wameingia wageni. Kwa hiyo bado hawajazoeana kama ile walipokuwa wanacheza mwaka jana mwaka juzi. Vitu hili ambavyo viko tofauti. Ndio maana tunasema kwamba kuipata nafasi ya kwanza pale inakuwa ngumu. Bora yeye aipiganie nafasi ya pili. Lakini pia pale unaposema kwamba Ahali awe nafasi ya kwanza bingwa, lakini pia kuna wale wengine ambao pia ni mabingwa. Umeona bwana ndugu yangu? Naam. Pale mabingwa hapo wawili, umeona ambao walisha kubeba ndoo ya klabu bingwa Afrika. Mabingwa sio wawili. Watatu. Mabingwa sio ndio inaniuma mimi. Sio watatu. Kundi lote lile watu 4 ni mabingwa kwa sababu tafsiri ya kuwa kwenye makundi ni timu bora 4. Acha kutupeleka huko. Sasa nazungumzia jamani bingwa ambaye ameshachukua kombe. Alishachukua kombe. Lakini unapokuwepo kule tayari wewe ni bingwa. Mbona tuchanganya? Ngoja, kwani ile ligi inaitwaje? Klabu bingwa. Maana yake unapoenda kule wewe unakuwa bingwa, yani ukatafuta ubingwa. Yanga bado hajaye kuchukua klabu bingwa wala kufika finali ya huwezi kumuita bingwa kwamba hajachukua. Anacheza kwenye kombe la klabu bingwa. Anacheza kwenye lazima elewe. Anacheza kwenye kombe la klabu bingwa. Al Ahly anacheza kwenye kombe la klabu bingwa. Maana yake wote ni nini? Anayeongoza kuchukua kombe ni Al Ahly. Kwenye kombe sasa ndio tuweke sawa. Hapo ndio nilichokuwa umetuelewa. Sema basi nataka utuvuruge kichwa tu. Umeona bwana, nataka tuchanganye tu. Huyo yeye analeta uhuni na komenti zake za kiuni kwamba yeye mwenyewe anajua ikiwa kagundua kama Al Ahly na Yanga moja ametoka draw, anashindwaje yani kugundua kama Yanga je kufika finali ya kombe lile? Anashindwaje kugundua? Kwa hiyo huyo anataka komenti za kiuni kabisa. Ndugu yangu ni Yanga wewe. Mimi Yanga damu. Nakuelewa. Yanga damu unaijua wewe? Damu naijua. Ina rangi gani? Ya njano. Sawa, vyovyote. Kuna majanti pale rafiki yangu wakubwa watatu kitu kama hicho. Yanga pia ni mkubwa. Ndio. Tukatai lakini hapa Tanzania. Ndio. Ndugu zangu hapa ananiambia kwamba Yanga nafasi ya kwanza iache. Unaona? Aishikie ya pili. Mzee wangu naye ananiambia hivyo kwamba Yanga nafasi ya kwanza aiache. Yaani kwamba itimizi kwamba katika nafasi yani tunatabiri sasa sisi nyinyi wawekezaji mkiambiwa mbeti pale msimamo atakuwa anaongoza nani kabla sijaenda kwenye kitu ninachotaka nikielekeze. Katika kubeti si National anakuwa na nafasi ya kwanza. Wa pili. Ya pili ndio tumesema watu wagombanie goli. Wote atachanga vizuri karata zake anachukua nafasi yake. Unadhani Yanga yule Mwarabu mwingine anamweza? Wale anawamudu kabisa. Anaweza. Mzee wangu. Katika kundi la Yanga pale. Yaani tunataka tuwekeze sasa pale kubeti yani. Yanga si timu ndogo kwanza. Ukae kujua na Yanga ni timu kubwa sana. Washapata uzoefu wa kucheza mashindano. Yaani timu zote hapa zote Simba Yanga sasa hivi ndio tunasikilizia kundi lake kwamba Yanga kwa zile timu yani sio timu ndogo, ni timu kubwa kongwe, lakini kwa pale afanye kazi kutafuta nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ile shida sana kupata kwa sababu yupo mzoefu wa mashindano haya, yupo bingwa mara zote mashindano haya. Kwa lazima tumpe heshima yake. Naam. Umeona vyombo vinavyoongea kwa step kwanza? Ndio. Umeona? Sasa sio changanya, yani Yanga ni sio timu ndogo, ni timu kubwa. Umeona? Sasa ndugu yangu umeanza ile umetupeleka juu sana unajua. Ndio, nataka nikwambie kitu. Msimu ulioisha makundi yalipangwa. Ndio. Al Ahly alitoka nafasi ya pili kwenye kundi lake. Sijui kama wananielewa. Tunakuelewa sana. Na alikuwa ni mkubwa kuliko wote. Na alikuwa yani maana tunapozungumzia bingwa mara zote ni Al Ahly. Msimu wa mwaka jana kwenye kundi lake alitoka nafasi ya pili. Ndio. Nadhani watakuwa na kumbukumbu. Ndio. Kwa hiyo hata msimu huu wasishangae kuona hivyo vitu, ni vitu ambavyo vinawezekana. Huu ni mpira. Hata akawa watatu, huu ni mpira. Hiyo kwa Al Ahly kwa nafasi ya pili haimaanishi kwamba kutokuwa bingwa. Wakati sisi Simba tuna Vita, tuna wale Marek, tuna Al Ahly na Simba yenyewe.
Al Ahly alishika nafasi ya pili, Simba tuliongoza kundi, lakini akaja kuwa bingwa Al Ahly. Ndio tulifunga vita 4 tukamfunga Al Ahly 1, kule katufunga 1, Amerika la 3 kule draw na Simba. Kwa hiyo fahamu akaja akatoka nani Al Ahly akaja kwa ubingwa. Yeye alishika nafasi ya pili kwa pointi 11, sisi tulikuwa na pointi 13. Tuliongoza kundi, lakini ndio akaja kutoka bingwa. Hapa kuteleza kwenye group haimaanishi kwamba labda hesabu zake za vibaya au alikutana na timu bora zaidi, kwa sababu Simba na Vita kwenye ile kundi ilikuwa timu nazo kubwa sana. Ndugu yangu sikia, nadhani hapo utakuwa umenielewa sana. Nimekuelewa kwamba kusema kwamba kwenye kundi hili ndio maana nilikuwa nawarekebisha walivyosema kwamba kwenye kundi hili tayari kuna nafasi ishachukuliwa na mtu. Hilo ni kosa. Kwenye mpira hamna hilo swala. Tuheshimu mpira lazima uheshimiwe. Ndio. Na ndio maana wenyewe wamesema kwamba Aisha kutokaga nafasi ya pili na akachukua kombe. Kabisa. Sio kama unanielewa. Una takwimu. Hata sasa hivi hapa Al Ahly wakicheza mchezo wao ya betting, Al Ahly na Yanga yani wakicheza, kwa lazima Yanga atapewa points kubwa za kwa nini wasimpe Al Ahly pointi kubwa automatic, kwamba ujue kama Al Ahly kubwa kushinda Yanga. Kwa typical mtoto atakayemuuliza mtu wa mpira kwamba Al Ahly atakuwa anaongoza kundi kwa historia yake, performance yake, uwezo wake, Al Ahly lazima mtoto atakayemuuliza anaongoza kundi. Hapo kwenye mpira lolote linaweza kufanya likatokea kama mambo ya mpira, umefahamu? Lakini yani general, tukizungumza general football kwamba kila mmoja anajua Al Ahly anaongoza kundi na anampa nafasi ubingwa la Ahly kabisa. Tumeagizia kwa upande wa Yanga, tunaelekea pale kwa majirani. Mzee wangu hapa aligusia kwamba kwa kikosi hichi cha Yanga ana wasiwasi nacho. Kwa kikosi hichi cha Yanga ana wasiwasi nacho. Kwako ndugu yangu, kwa kikosi hichi cha Yanga vipi? I say. Unajua kuna vitu vinashtusha. Kama kipi sasa? Kwa timu hizi mbili ndio za Tanzania hii, kimaanisha Simba na Yanga. Ndio. Nimjibie swali kidogo samani. Ukimaanisha Simba na Yanga, watu wanaona unazunguruka tu, nataka nikwambie kitu. Ndio maana mimi wanapokuwa wanaongea mimi siongei. Nataka nikwambie kitu. Tupe fact hizo. Mtu anaposema kwamba kikosi ni kibovu, ndio ni lazima atoe maana ya nini kikosi kibovu. Sio kama unanielewa. Kwamba bwana kikosi changu mimi kimekamilika. Ndio. Na ninaamini kabisa nina uwezo wa kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kundi au hiyo nafasi ya pili. Huo uwezo mimi ninao. Tunaenda kwa sababu ya nafasi ya kwanza. Na mnaenda kwa sababu ya nafasi ya kwanza. So ya pili, wao wanavyozani wao. Nafasi ya kwanza Al Ahly atakuwa nyuma yetu. Yaani ndio apambanie nafasi ya pili, so sisi. Naona mpira ni mchezo wa wazi na unaonekana. Wewe unavyocheza unaonekana. Sawa? Hata wenyewe kwenye nafsi zao wanaamini kabisa kwamba Yanga hii unaocheza sio Yanga miaka miwili na mwaka jana, tofauti kabisa. Kwa wenyewe ile kwa sababu tu mapenzi ya Yanga na Simba kwamba wao yani wanasimama, si hajasema Yanga kikosi kibovu, hapana. Sisi tumesema Yanga haichezi vizuri. Tofautisha, unaweza kuwa na timu nzuri, timu nzuri lakini ukawa uchezi vizuri. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini timu kawa haichezi vizuri, organize kawa bado haijapatikanika. Paka yani kole muunganiko kisha kolea ndio unaweza ukapata pattern ya kucheza mpira football. Yani ndio kwa hivyo. Sawa, kwa Yanga hapo sisi tunafunga hivyo. Ndugu yangu, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo. Naomba nitoe maelezo kidogo. Yaani kuna vitu mimi nashindwa kuvielewa. Tunatoka nje kidogo mwaka jana. Ndio. Tunatoka nje kidogo mwaka jana. Ndio. Tunaenda duniani huko kwa wenzetu. PSG alikuwa ni bora sana kuliko timu yoyote. Ndio. Msimu ulioisha. Ndio. PSG ilikuwa ni bora kuliko timu yoyote msimu ulioisha. Ilicheza fainali ya klabu bingwa ya dunia. Ndio. Alicheza na timu mbovu ambayo kwenye msimu ulioisha alikuwa sijui nafasi ya ngapi. Chelsea alikuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi? Kama ya sita. Sijui kama unanielewa. Ndio. 6 ya 7. PSG alikufa babu. Alikufa vibaya sana. Nakuelewa. Alikufa vibaya sana. Kwa hiyo unapokuwa unaniambia kwamba kikosi changu ni kibovu, sio mimi. Na ndio maana sijakutaja. Mtani huyo, mtani bwana. Kwanza anatakiwa aelewe, hakuna mtu anasema kwamba kikosi cha Yanga kibovu. Na niseme tu kwamba ndugu zangu, naona sikilizeni basi. Sisi tunazungumza kwamba wachezaji walioingia safari hii bado hawaja perform na wachezaji waliowakuta. Tuna wasiwasi wa wao yani kusuasua vizuri. Unaona bwana, kwa hiyo
muunganiko haujawa mzuri kwenye timu ya Yanga, ndio tulichosema. Basi tumemaliza. Ya mwisho huyu alivyosema kwamba PSG na Chelsea kwenye mpira fluku ipo. Wenyewe watu wa mpira duniani wanakuambia hakuna fainali mbovu ya Champions League ilikuja kutokea kama 2004 Porto na Monaco. Haijawahi kutokea mpaka leo, na mpaka leo wale hawajawahi kufika fainali. Mpaka leo hajawahi. Wamatoa Madrid, wamatoa Barcelona, na wamesafanya kwenye mpira ile fluku inatokeaga, na Porto akachukua ubingwa. Mpaka leo Porto umeona tena 2004 mpaka leo miaka 21. Monaco umeona tena kwenye jambo kwenye mpira linatokea, ndio kwamba ndio mpira chochote kinatokea, ndio hicho sasa. Lakini in general maana yake ukizungumza football Al Ahly akikosa finali mwakani yupo tena finali. Kwa hiyo yani mzunguko wake kucheza finali na kuchukua ubingwa ndio lazima anapewa yeye, kwamba nafasi kubwa sana kwenye. Sawa. Ndugu yangu, tunarudi kwa Simba, tunaanzia hapo. Kundi la Simba uliliona? Kundi la Simba nimeliona. Vipi? Nimeliona. Wenyewe wanasema hii hapa. Yani kiukweli kabisa haiwezi kuwa hii. Yani kwenye mpira hii hamna. Wala hii hamna. Tuliongelea sasa kundi la Simba jumla general. Yani Simba tunamuona wapi? Ndio maana mimi ninavyoona mpaka mnapangwa timu 4 za kucheza klabu bingwa ya Afrika. Ndio? Maana yake wote mnakuwa majiant. Sijui kama unanielewa. Yani pale tunapopishana ndio hicho kwamba nani mzoefu wa ligi sana, nani kikosi chake bora sana, Ndiyo. Nani amejipanga kwa msimu vizuri sana. Ila kwa timu zote 4 lazima wote wawe majiant. Kwa hiyo inategemea nani atazichanga karata zake vizuri ili aweze kupita katika kundi. Mzee wangu narudi kwako, kisha narudi kwa mzee wangu. Naona kama nawaogopa hivi, yani wakati nyie mmepita hadi ndani mmezungumza kikosi kibovu, lakini jamaa Simba kundi tayari ile pale. Na Simba pia anahesabiwa kama ni miongoni mwa majiant katika ile kundi. Labda mimi nitaka niseme tu kwamba katika mpira hakuna timu mbovu. Katika mpira hakuna timu mbovu, na ndio maana zimeingia kwenye mashindano. Kwa Simba huwezi kusema leo ukasema kwamba Simba kakutana na kundi mchekea. Hilo kitu ambacho hakiwezekani. Kuna Atletico di Rwanda wale hatari. Hakuna timu mchekea. Timu zote ni nzuri. Ila tuseme tu kwamba sisi kama washabiki wa Simba tunajinufaisha kwa sababu kwa kusema kwamba tushayazoea yale mashindano, huwa tunachezaga vizuri yale mashindano. Kwa hiyo ndio hicho labda tunaweza kujivunia kwamba sisi tunaweza tukafanya vizuri, lakini sio kusema kwamba kuna timu mchekea katika ile kundi, hakuna. Timu zote nzuri na zinacheza mpira vizuri. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tu kwamba timu kama Simba tujipange vizuri, tukashindane ili tupate nafasi ya kusonga mbele. Simba unamuona robo? Anaonekana kabisa. Anafika. Mzee wangu, Simba mechi ya mwisho kucheza, watu walilalamika sana kiwango kile. Simba unamuona akifika robo finali, akivuka hatua ya makundi? Namuona kwa kundi lake na ukubwa wa Simba ni timu ya 5 na giant. Ukichukua majiant ya Afrika, Simba yeye ni klabu ya rank za CAF. Simba ni ya 5. Lakini japo sasa hivi haichezi vile kama ile ya giant kabisa, kama kina Chama Nixon ile hajafikia vile, na sisi bado tunajitafuta. Hata ukiona ile miaka miwili nyuma tunaingia robo ile kwamba tunasuasua huko tunakwenda. Ushafahamu Lakini Simba ni kubwa kwenye vikundi, Simba ni kubwa sana, lakini kwenye mpira haiko hivyo. Unaweza kufungwa na timu ndogo, ndio Liverpool unaweza kufungwa na Brentford, lakini Liverpool kubwa ndio mabingwa, ndio mpira unavyokuwa. Lakini kwa giant, kwa Simba wao wenyewe anajua Simba ya 5 Afrika, semi mimi wanasema CAF rank yao ni ya 5. Sasa sio swala dogo kwenye mpira hilo. Kwa hiyo Simba ni kwenye kundi, yeye ni giant, yeye ni mkubwa, tu anamuogopa. Na ukija kwa Mkapa kila mmoja anamhofia Simba, sio hao Al Ahly wenyewe. Ibenge mwenyewe kisha kusema ukicheza na Simba Dar es Salaam ujue unacheza na kushinda Real Madrid pale Dar es Salaam, sio konje pale Dar es Salaam. Ibenge kocha Azam mshaye kuzungumza kuja kuzana na Simba Dar es Salaam, yani wanajua nini maana Champions League. Lakini japo si timu yetu safari nayo bado tunasuasua, yani tunakuja tunatoka, tunakuja tumecheza kule kwao tumeshinda goli 3 wale jamaa, tumekuja kwetu hapa tumecheza ovyo. Tumecheza mechi ya ligi juzi, kipindi cha kwanza tumecheza ovyo, kipindi cha pili tumebadilika, lakini si kipimo tosha, kwa sababu na sisi tumebadilisha. Yule alofanya pre-season mwalimu yule alosajili wachezaji yule kaondoka, na yule ndo 100% Faldo ndo alosajili wachezaji, akaja huyo mwalimu mpya.
hata wakati wa Faldu nao sisi tu kidogo tulikuwa tunayumba tucheze vizuri. Huyu mwalimu kaja tumpe muda naye, lakini Simba bado naye sio kama miaka ile ya miaka mitatu, miaka minne akina Chama na Mixon bado yafikia level wanavyocheza. Kaja na mwalimu huyu mfumo wake naye tungoja tu yani watu labda ingia akipata muda, na kwa sababu ligi yenyewe leo ipo, kesho hamna, kama mfungo wa Ramadhani kiza mechi moja hiyo tena mpaka baadaye tena ligi ya Tanzania imekuwa kama mfungo wa Ramadhani. Tuko kwenye break hapa yani kila siku hapa unaweza mechi moja mpaka Simba na Yanga, mpaka sasa tumeza mechi 3, Yanga 4 Simba 3. Wenzetu wacheza Ulaya wacheza mechi ngapi? Unakwenda 11 12. Kwa hiyo ngoja tuiangalie tuone, lakini Simba timu kubwa giant, lakini bado hawajajishika. Bwana, Simba ni timu kubwa hapa Afrika, umeelewa? Ingawa bado hawajajishika sasa hivi. Bwana, kwa kumalizia, Simba kocha yule ni mpya tayari, na tayari ushamuona kwenye game zake. Ndugu yangu wa Yanga hapo. Kocha ile mmempa jina gani kwanza? Mitatu. Simba ndio mitatu, wa Yanga ule mpya yule. Hana jina yule. Hamna, nyinyi msitongope bwana. Hatujampa jina yule. Jina lake nalo kuja nalo. Labda alokuja nalo. Ndugu yangu, unajua ndugu yangu Pepe alafu anaongea, hem njoo kwa tuongee huko. Uenda jina lake nalo, njoo tuongee. Jina alokuja nalo. Ukiachana jina lake halisia. Yule alotoka yule mna majina yenu, Master sijui nini. Huyu anaitwa Master Pass. Sijui Busachi atwende kwao. Sasa amesimamia mechi moja hana jina bado. Bado. Kwa ivangalie kwa ule mpira ucheza tu bado hajapata jina. Na KMC. Bado sana. Bwana. Kote makocha bado wapya. Ndio. Hii haitoleta athari yoyote yani kuelekea katika game hizi za kimataifa. Antumalizia hivyo. Kiukweli kabisa athari inakuwepo. Ila kutokana na makocha ni wazoefu wa mashindano hayo, kwa sababu timu hizi zinasajili makocha ambao tayari wameshakuwa ni wazoefu katika ligi hizo. Kwa hiyo nadhani na timu hizo wameshakutana nazo mara nyingi. Kwa hiyo nadhani wataangalia kikosi chake na namna jinsi gani atapata matokeo. Bwana, tulikuwa tunapiga story, hii ni Nongwa za msimu ambapo tunakutana watu wa mpira tunapiga story. Ingawa sasa hivi tupo kwenye break ya kimataifa, lakini haijalishi, lazima tuangalie vitu ambavyo vinakuja katika spoti. Tulikuwa tunagusia masuala mazima ya kuelekea klabu bingwa kati ya hizo timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Tumepiga story, umeelewa, tumeka jambo sawa kabisa. Umeelewa? Issue ni kubwa kwamba ingawa makocha ni wapya, lakini haijalishi, wana experience kubwa. Umeelewa bwana? Ingawa bado timu wachezaji bado wageni kwa Yanga, lakini haijalishi, umekuta Yanga kushindwa kuonesha ukubwa wao. Bwana, cha kufanya sasa hivi hapo, pia hata unaweza kuweka comment yako hapo. Naomba kidogo. Umeelewa? Tarudi nitakuachia mic ufunge kabisa. Umeelewa? Usisahau hapo kuweka comment yako kwa hicho ambacho tunakiongelea hapo. Simba unaiona robo finali, pia pamoja na Yanga unaiona ikifika pale katika hatua ya robo. Kwa Simba imekuwa ni kawaida sana, sio swali gumu, umeelewa? Lakini pia kwa watani zao imekuwa sio desturi yao mara kwa mara. Je, hizi timu zote tunaziona zikifika pale robo? Mimi naitwa Daniel Michael, hapa ni Film Online. Ndugu yangu cha kumalizia. Nataka tu nitoe ujumbe, nitoe yani nasaa kwamba sisi timu zetu Simba na Yanga tunaziona kubwa kushinda Madrid na Barcelona. Hebu rudia tena. Sisi timu zetu Simba na Yanga washabiki sisi tunaziona zile timu kubwa kushinda Barcelona na Madrid. Ukiwa na maana ipi hapo? Umenichanganya hata mimi. Hatutakiwi kufungwa. Tunatakiwa tucheze mpira kushinda Madrid na kushinda Barcelona, wakati hawajui hakuna mchezaji hata mmoja anelipwa kama wale. Umenifahamu Ndio maana hata kwenye chakula kuna chakula cha mama ntilia cha shilingi 2000 na kuna chakula cha shilingi 10,000. Wali huo. Kwa hiyo kwenye mpira washabiki wa Simba na Yanga lazima wazitambue kwamba timu zetu ziko amecha, bado hatujaelekea kufika kule. Sasa wao tukifungwa mechi moja ngoja mbovu, tukifungwa si wachezaji wabovu, tukifanya hivi wachezaji ndo shida sisi wa Tanzania, kwamba tunazipa sana zile timu majukumu makubwa kushinda Madrid na Barcelona. Bwana, chukueni nondo, tukutane kipindi kijacho.